concerns and see how best to address them with a view to making the environment, you know, better and better for you to do business. Kwa sababu kila mtu ako na haki ya kufanya biashara na haja ya serikali yoyote, wajibu wa serikali yoyote ni kuhakikisha kwamba ile environment ambayo iko inawezesha watu kufanya biashara zao. Kwa sababu mimi si watu mnajificha, mko you are doing a legitimate business and you should be, the government of the day must at all times support you, because through you the government also gets ile kitita tunashida tukisema. So every year is a finance, unajua hiyo ndio ningetaka muwe mkiwe macho sana, because every year there is a finance bill. Unajua haja finance bill ni kuwezesha serikali kuchukua taxes, kodi. Na kwa sababu kuna uamuzi ulitolewa na mahakama yapata miaka mitatu iliyopita, so hiyo bill lazima iwe kila mwaka lazima ipite before 30th of June. So ile ningetaka mimi bwana Karaja, every time unasikia kuna kitu inahusu finance bill, chukua simu nipigie. Inasema nini hapa? Ndio tujue kama inadhuru ama inafanya the environment ya kufanyia biashara zile mnafanya iwe si ile ambayo inawezesha nyinyi kwenda mbele, kwa sababu haja yetu ni pia nyinyi muendelee. Mkiendelea, serikali pia inapata nguvu. Serikali hizi pata nguvu bila biashara kuwa imeboreka. So anytime chairman, anytime Sami yako na mambo yangu pia, if there is any issue, feel free to hata don't bother kukuja, piga tu ama tumia mimi ka message. Hii tunaona hii kitu inakuja, hii itaangamiza sisi. Hatutaki. Unajua huyo mfanya biashara huyo anasemekana ni mdogo, huyo ndiye anashikilia uchumi. Because those are the majority. So we should not always focus on what I call the big boys. Huyo when an letter, you know, build zake hamsini. Si analipa kodi? Analipa. Na hao wale wataleta bills hizo watakuwa 1,000. Na labda una concentrate na mtu mmoja tu atiwe industry moja hapa, kwani yako na wafanyakazi wangapi? So I think what's good for me, my principle is what's good for the goose must be good for the gander. Ile unafanyia wale wengine, kama ni nzuri kwao fanyia wale ule mwingine. What's good for me must be good for you. Serikali usigandamize ule mfanyabiashara, kwa sababu unasema unaambiwa iko watu na hiyo story ziko nyingi sana. And I know the problems that many of our traders have gone through in the recent past. But we thank God that the president was able to give you a hearing, and you know, trying to intervene to ensure that at least tunaanza kuinuka. I think what we should do is to encourage you. That should there be anything, please always feel free to